Kuna huu kijana mwenye ana trend, kijana mdogo mwenye ana flaunt 6 million Kenya shilling. Lakini huyo kijana amevaa vest ya 50 bob hapa hivi River Road. Na Crocs zenye zinauzwa 200 hapa ni Modhuru ama ni wapi? Eh? Huyo kijana anapatia youth pressure. Lakini nawaambia aje mabro. My fellow youths, msikubali kupewa pressure na kitu yenye mnaona kwa social media. Siku hizi watu wanatumia njia mingi sana kutengeneza pesa. Anything can be done to get money. Na makini Biblia naye inasema Mungu anabariki kazi ya mikono yako, right? So fanya kazi yako, fanya kazi na mikono yako. Use the right channel kupata pesa. Na usikubali kupatiwa pressure na hizi vitu zenye ziko kwa online. Hizi vizi zote ni fake life, bro. Kama ana make 6 million Kenya shillings at na rika yake yenye yako. Mbona anatuvalia vest ya 50 bob? Enye wewe unaweza afford na mimi naweza afford. So, tusikubali kupatiwa pressure hapa nje na vitu zenye hakuna. Okay? Vitu zote zenye unaona kwa social media ni fake life. Nothing is real. Wale wanaume wenye unaona wakipost kwa mijengo, wenye madereva, wanaendesha gari, makanik. Those are real hustle. So, stick on your lane. Don't be pressured by anybody. Enda pole pole. God's time is the best. Hakuna mtu alizaliwa na mali. Mali ni kutafuta, inatafutangwa. Okay? So my fellow youths, usikubali pressure yote from anyone. Hata akiendesha gari, hata akiendesha ndege, hata akiendesha nini, haujui amepata aje pesa yake. Na usiwekwe pressure hapo uanze kusacrifice watu wenyu, sijui mama na nani na watoto wako, because you want to drive a car ama unataka kuflaunt hata wewe 10 million ama 6 million. Watch out mazee, hizi vitu za social media zisitutie pressure sisi kama vijana. Tufanye kazi, God atatubless. Venye tunaendelea tu pole pole, tu mando ni pole pole. Hakuna haraka hii dunia. Okay? Stick on your lane. Don't be pressured by anybody.